Salamu alaikum guys. Leo kama venye mliona kwa video, nimeanza kufanya kazi na sistangu na nataka kumuuliza ameonaje kazi, kwa sababu venye jana nilianza kumfunza kazi, he alikuwa ananiuliza he, hii ndio ile kazi mnafanyanga? Unajua sometimes tukikuja Kenya awajuangi. Unaona, hawajuagi zile vitu za ufanya. So nataka kumuuliza siku yake ya kwanza, Julio ndio ilikuwa siku yake ya kwanza, kazi ilikuwaje? At least anaweza hata kupatia mtu mwenye ako pale nje, mwenye anafikiria kukuja Gulf, maybe anaweza akamwambia kitu. Kola, karibu. Asante. Okay. Siku yangu ya kwanza nimeifanya na kazi ilikuwa ngumu. Haikuwa rahisi. Na nyinyi wote ambao huwa mnafanya kazi huku Gulf, nimewapea kofia. Mnafanyanga kazi ya maana na kazi ngumu sana. Nikuulize swali. Saa hizi mtu venye mkiwa Kenya mnatuambianga tuwatumie tu, mnataka. Umeona hiyo pesa mahali inatokanga? Hakika nimeona mahali pesa inatoka. Hii pesa itoki mahali rahisi. Hii ndio inaitwa sacrifice. Hii ndio inaitwa sacrifice. Yeah. Kazi umeionaje kazi, ama nyumba umeonaje? Ulikuwa unatarajia utapata nyumba inakaaje, kubwa ama ndogo? Na je, ukiwa peke yako unaweza ukatoboa hii kazi? Okay, nyumba wakati nimekuja nimepata nyumba ni kubwa sana, na ni kazi nyingi ambayo ni kazi ya ishi, ni ya kujirudia rudia. Kwa hivyo sidhani ama naweza fanya hii kazi peke yangu, lakini katika ile hali ya kuendelea na kufanya mazoezi, huenda nikafikia hiyo kiwango cha kufanya peke yangu pia. Yeah. Lakini kazi ni ngumu. Kazi yenyewe ni ngumu, si rahisi. Yeah, si rahisi kabisa. Kazi ya Gulf si rahisi, Kola. Kazi inakuanga ngumu. Na inatakanga kitu inaitwa subira. Yeah. Ama kuvumilia tu. Juu kama hauna subira, Gulf huwezi ukatoboa. Hauwezi. Inatakanga subira na discipline. Yeah. Ukikuwa na vitu mbili kwa hii kazi, utatoboa. Yeah. Juu kuna time, unaona venye maybe unaweza kuwa ulikuwa unatamani sana kukuja huku Gulf, si ndio? Yeah. Lakini kuna masiku utatamani kurudi Kenya. Mm. Kwa sababu challenges ziko. Mm. Na unaona kama venye sasa hivi ni mgeni. Mm. Sasa unapata waiguru tu anakuangalia. Mm. Macho yote iko kwako. Mm. Kuna wakati tunakaanga hivi, wakati nyinyi mnafikiria kukuja, si tunafikiria, wakati mnaambia Mungu awalete huku, na si tunakuanga tukifikiria tukiambia Mwenyezi Mungu atutoe huku. Yeah. Juu huku ni kuvumilia na mitihani iko. Challenges hizi nikakudanganya ziko. Kuna siku nzuri, kuna siku mbaya. Unaona? Yeah. Na mwili ni kama hivyo venye umeona. Hiyo kuchoka na kunini. So wakati unafanya kazi, unafaa ufanye kazi na time. Yeah. Unaona? The more utakaa mahali pamoja na ile kitu tu unafanya ni hiyo moja, ujue ndio utacho. Yaani unafaa mara nyingi tunafanya ngai kazi kwa kutumia akili. Unaona? Akili ndio inahitajikanga kwa hii kazi. Kuna mahali umeona kisomo inahitajika? Hapana. Hizo vizungu watu wanaambiango wakuje kama wanajua kizungu. Kuna mahali kizungu yako inafanya kazi hapa? Hapana. Hata miaka, kuna mahali miaka yako inafanya kazi? Venye ulisikia ati wa mama kuanzia 40 years mtu hawezi kuja, kuanzia sijui 39 mtu hawezi kuja. Kuna mahali umeona miaka inafanya kazi? Hapa akili ndio inafanyanga kazi. Na ukitaka vizuri kwa hii nyumba, venye hii sasa nyumba nakaa, unajua mimi nimekaa huku sana na najua zile vitu zinafanyanga watu waende na zile vitu zinafanyanga watu wakosane na waiguru. Unafaa ukue katika hizi vitu mbili. Lazima ukue vizuri na kitu moja. Kupika ama usafi. Ukikuwa kitu kwa hiyo hizo vitu mbili, ukikuwa moja, ukikuwa perfect, itakuwa vizuri. Lakini sasa zote ukitoka nziro, hiyo inakuanga ni ngumu. Unaona? Mwarabu lazima akukue, kuna tu kale ka kitu anajuaka, unajuanga kufanya either kupika ama kuosha. Sasa unaona mimi nafanyanga zote. Waiguru anajua na hizo vitu zote naweza nikafanya. Na ukitaka vizuri, nikikwambia ile kitu muambianga watu, usioifanya kazi passport. Ukitaka vizuri, fanya kazi yako kila siku, make sure umepita mahali, yani umeguza kila kitu. Unaona? Juu hiyo kitu, kama unafanya kazi kila siku,
hakuna mahali unaasha, nyumba tu inakuanga safi. Hakuna siku utapatikana na makosa ati hapa Oiguru amepata ni pachafu, pana vumbi, hakuna. Unaona? Yeah. Na kazi yako utakuwa unaifanya haraka juu unajua jana ulipanguza na ni pasafi. Kwa hivyo itakuwa inakufanya unafanya kazi yako haraka. Yeah. Lakini ukianza kufanya kazi za passport, hizo passport mtu endangi mbali nazo. Yeah. Na inategemeanga na mdozo wako. Sio unaona kama huyu ule mtu wa kuangalia vitu, anaguzanga hivi na kidole. Sasa mtu kama huyo, ukijua mtu wako hivyo, kazi yako ufanyange ki passport. Yeah. Sasa ile kitu inakusaidianga ni mkono yani. Ujaribu ufanye, kazi ufanye vizuri, lakini mkono, yani kue. Na si ile harakati yenye inaweza ikakuumiza. Ile tu yani ufanye kazi ukiangalia time. Kwa sababu hii kazi, hakuna mahali uliambiwa utapumzika. So kupumzika ni akili yako na venye utafanya kazi. Yeah. Unaona? Kwa hivyo ukue una make sure, at least umepata like 1 hour ama 30 minutes yako ya kupumzika. Unaona? Yeah. Juu hii kazi ni ngumu. Na kuna kitu mimi nilikuambia hata ukiwa Kenya, sijakulete huku kwa Oiguru maybe tufanye kazi pamoja juu Oiguru ni mzuri. Hapana. Nimekuleta tu ufanye kazi Oiguru tu, ni Oiguru kama mtu mwingine yoyote. Kuna ile time ya kuna time tu ya inakuanga nzuri na kuna siku zinakuanga mbaya. Unaona? Usikue na ile akili ya assistant wangu amenileta hapa kwa hivyo ni pazuri. Tukiingianga kwa kazi tunafanyanga kazi ni kama hatujuani. Kweli. Unaona? Yeah. Hata hivyo ndio tunakuanga na kase. So ukiendelea hivyo, ukifanya hivyo utakuwa vizuri. Ama unaweza ambia je mtu mwenye maybe mwenye ako nje, mwenye labda anaogopa pia sana kukuja huku. Maybe uko na yaani unaweza ukamwambia nini? Naweza mwambia I take to risk kile ile kitu ya maana ni kukuwa prepared psychologically, ukuwe umejipanga na unajua kwamba mahali unaenda kufanya kazi. Ukuje tu ufanye kazi, uvumilie changamoto zote, tamu yako ikiisha unarudi nyumbani kuona watoto. Yeah. Na pia kuna hii kitu ina sometimes watu wanakujanga huku, kuna kitu inaitwa kimbui, unaijua? Yeah. Ushisikia kimbui? Nishasikia. Nitakufunza na tutaongelea baadaye. Yeah. Inshallah, wacheni tuingie job guys. Na muwe na siku njema. Hama utawaambia nini? Wawe na siku njema pia. Haya, chatu chapewira, sindio? Okay, shukrani.